So nice, I'm picking here. Ona ni wewe nikulika. Hello. Yes, my brother. Yes. We are talking about Sao. I need to work in the UK, man. It's like B. Now you know more than Nicky, man. You know, you need to be a solo. You need brother, Kwana. You need to be a solo. Now we are being there. No, do not you end up with your car and you work on with our own. We don't know yet. Then that could have been to kill a kid in the work. One day, they couldn't do it. Work is so. We don't do some as you. I don't know. We see. To, no, to. Individual, we mojo. To, ula, we mojo. Na to, ula, we little. To, ula, we do get you. Selekali, one, a Kisao mattress. Kisao mattress, me located by Ruiru. Pagubena prison, ya Ruiru prison. In the lazima ubike ba Ruiru prison. Pia naomba watie mitandao ni TikTok, Facebook. Kana namba ni ile ba advertine no ukama kunia simu na maka deliver ya mates wako for free. Kisao ma deliver nikendo maive, nduma ivane kenda ma deliver. Mamba kwete mattress makeki ya kitandani nikienda baadaye ukeso maiva. Na ende usio wa Kisao mattress tio. Imagine mattress sio si na kindu kita warranty. Ukeso temboka mwaka kana miaka ile ona vengine no ni ile na warranty ya miaka 10 eto moko mattress. Na ingi mbinge na sio ndesi oneka over yande ni wakisao mattress ukoma ukaumwa ni mongo niki ukoma ukamkono wete niki na Kisao mattress ni navigie ila ni na kondolo ila nzio pio si na quality nzio wiswania mattress swania Kisao mattress valato wa emeye. Hello ndo mako na welcome back in the new Rick B TV na umonde tuinake ndeke ya mudhanga ni umie kiimani naambia eno ndu kwendo kutabia. Na before that ya kamba umuke dhinyo mashabiki make mashabiki make wani mwereta muno ninyi mutubia ndi kabuni vikete so I want to appreciate to my mashabiki be blessed and may never lack in Jesus name yeah amen kiimani nuna ndiye nina njuba mosi nenda kiimani after 7 days but because it is my I'm not been going to the tunini ndia lari nditi ndia madhiyote ya na kwa nitha ni lil no mecha for 3 days nundu pekino nenda nenda kwa wasia wangai nuna kiimani 3 days 3 days when I'm nini nipingira kutu when I'm fasting and pray without jokes una kiima kiima I'm serious na kiimani chake tui kidui baba kila kima kibwa kidi ukawa bau ile via nyanta na mande kima kiba wa betoka ikuza ule loni wende na kibwes bau na ya mungalo kwa mondo ana alika na mwe mamu ni na bika de ya mambisi si ana wezi ndake na mama kwene isikie na yangale yakwa ana kiimani nyinga bothe abio sahau na tunaona hui post kwa namba mwa kiimani ukamba utoko ni ka video na post wani mwana tinye ndela na simu. Oh, unatite simu mudemba waka shagwa. Nuzi kashagwa na ikimani mena mwanza. Nye, natite mudemba waka shagwa. Nye, nangaibwana simu na asia. Simu kwa video bingi. O, ma post. Ma post, maenda ya na post. Ya. Ndeke ya muda angapi kimani for 3 good days. Uzuni mudemba ano, tuko. Asi ya naketi your first ina kubola. Kaya ya na uneni. Sione uya wasi ya wako yata. Mudemba wambe na kiti ele na alikile. Ila ina alikile. Kiimani hai ni wana kwa rene kiyo kama bola na yule na wiki kiimani ne thie kibeti mudana wa kele yubo da mbere na bona yubo da wa kele la ndito ile no kie ile kere thie kibeti kikumani kikira ndasibi kira ndasibi batisa ka dole kikiboza na ne wa bamungita marash mainge na kwa tiki ndi kwenye kikoko kwa kibaki na barasi ndi kana vai ndi pona kibubu na muna na nikiko juu elani ndi bora kibeti ndi sadu chana kibeti kibo kibeti echa di changa tandeke echa ni nani ya tortisi ni nani ya tortisi wenzo ni nani kibeti na nuna chone nte na chone niki adi na kine nia nuna kama mungu watu nembi sisi yake ni na mbio bora na bora ndi na kwa iwa kwa nenda na bora ndi sadu chana kibeti kibo eki ndi ni zino mbio oni ya kundi zikibo ni nani ya kukuwa mungu kikibo ni na kumanda mwenye na nye ndeke ni nani kibeti kikito na na manda kikuite ndiya na na meno kireki kaumi ni mbene haya paendewa yue
muthima wa kiana wakaratu nuno ndienda kwitha interview the ndasa because I want to talk with I want to tell people what the message which I've given when I was in the mountain. Amen. Yeah. And this message I want to release to everybody, and everyone must be listen, and when we are listening this video, be serious, and you listen what I'm saying. Because the thing I want to say, it is important. Okay. Niwe si mudhana wa katwe nathi. Na imwana zaka sio noka na yasi ambia ndu udinyetangale akano nenzao siatinithia no ta inai matatwa nituma kimani ni matitangale akwa bondola no ni keu yuba na asenge membe ata boda inze yo nigo no withona tumangie sionde ukete twina amani mtutitsangale na me by the way I'm changed and I'm not going to talk nonsense. I'm God fearing. I'm fearing God and I'm born again. Amen. You know we see mudana akaruna nathi na bika na ila na bika the read mudana akaruna kwa ni to mwingi na yewe theka mwana kwa ka mbendete you ne ko ka kimani aga kala ba saka zise kipindi kai pai kete beki do kia pe ni apa ke kala wala ke ba sa and ye say ku ke na ndre ku ko du ku ju si la zemita ndaoni okay wala ke ba sa Tieto ndo Yesu wandi obola na atume make. Eh. Na aithe oke the amakomie. Eh. Ah meoki lai. Tuboye. Eh mu ndo wanga the semane. Ile ndo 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 seki ndo semba ipo. Bara ba Yesu God is a money, yes, wali kesha, wonderful zivalala. I knew as omie ziara iwe. Na yes, wali kesha, kukesha, hakukesha, tengeme yaku, la, la. Ha, kiyanga. Hai, knew as omie ziara iwe. Kate. Hey. Niko ndeza, chao. This one, get. Kitewe si. Nabwa. Nilewe, wui. Hei, naruke. Okasio. Nilewe, na kuna matu. Bah. Na la twa gina kunwa inge na kwa nge ni mai mo na to mwa na for that time it is God answering tani ngaina na usungia ne wasikia sauti yangu ne wasia sikia sauti yangu amen uliende sauti na sikia dumete ba ni ngaina na mangu na matune wa madhuke ba ne wa ndiko rese rusiana ta itato kendo chambe ne wa kuma ju No ni mwadhi wa makwa na moniwe na never there is no body can kusiea yani you are blessed I'm here to bless you in the mighty name of Jesus never kidu chake and if you want to open the blessings you must do this. Oui. Now where the eye it is difficult to follow that instruction. Which instruction? And it is hard to follow. Which one? You know where the eye it is must go where there is my vijana wangu to analyze with them. Yani tunananyanamo to analyze. Analyze kana analyze. To analyze with them to tell me what can I do. Okay. From that kingu kidana na where you. Akaina doka yumwe kitu kese. Okasio we. Ni nani wa masietwa mando? Masietwa mando. Alama ngo seye na newe wo. Na meke aba. Na meke aba. Sawa sawa. Newa if you want to open your blessing, you must release people and you must forgive them and your mouth you are supposed to tell them you yani no amapati sie and you must let it tell them to forgive you no yes. So which it is hard a person like me a celebrity a kingdom a famer to tell person to forgive me it is difficult okay so newa no kenasio na nondo nyekirani naenda ningochenda it is must follow this instruction because you have to follow the instruction I have to follow and I'm going to follow and I'm sincerely talking when I'm fearing God you can see with your eyes as from today like be no man like your man tunenge livoti on the way na malambe newa pemurna mwekie ngone yakwa wetwa Steve Kasolo Newa ndeke ni wekie Kasolo in your heart which as you are Christian person in your heart as you are Christian and the person to kukosea you must call the person sit down and
forgive each other. Okay. Never just, I want you to analyze the way you talk in your mind and say you can't forgive person. Go and say you forgive everybody, and those people they do you bad thing, you forgive them, and those they do you, just tell them to forgive you. Okay. Na mwea naralangai and wala mango say ye nala da yoni ni wanda maike ya pasa ni meana maya maya ndara tu no mwe na lwesule na maike ye o na o mwe masekete okay usue na mweke ye sawa nundu da yoni okena mukuete na kindu kini kini na nundu numie ke imani o mwe aya masekete no mweke ye tia ne mweke ye nange tie nge junu mweke yo inge na na mweke ye for okay. Now is my brother. My brother eh. it is my Christian brother it is you know egwa mundu wa keni hey okazio we otila mwaki we hey na tuke atuke mundu wa keni tutabie okazio we eh Mundo Akeli, I'm not going to mention the person because Mundo Su. Nengengai, mana we asiangai yakui ye. Umaleje. Kedi wali le. Nonu arato plati no su ngine wali le. Ulo ngine kasolo. Pepe angaya ambe umeku umekunakusana na uyu. Amekutusi. Muna ongeleleana. And you are making. The people to be kushangilia. Okay. Nangaiya ambia ni name ya kwendwa. Amen. Na, and if I want my name to list, yani idele. When I can't follow this instruction and to do what I'm told, then the anointing which I have will be released. That in name is nikuzela. Okay. You to manione wakasolo. And from that, na alika simone yakwa. Na tumia kasolo message. Na nani kwenye message, Yesu. Oh, mwea da. Na mwea. Can I have the other phone? Pitia uka natai ile simu ingine. Iko wapi? Wa mwea ta. Ile simu ingine angu. Na mwea hii. Bro. Hakuna mahana ya tuishi tukikosana. Oh, you know kwenye kasolo simu muka nena? No, namu kwenye kasolo. Lakini nina mwiki mani nagitu wa mkune ya, nagitu wa mtume ya message. Oh. Na nina wanemu kuneye, ndampigia. Edesimo. Edesimo. Na mtu nundu nye dhaju ni wakwa. Nye natia, kira natuwe chau. Na ninengiwe 7 days nisi oke. Simo die. Ninengiwe only 17 days. Oh, after 7 days you are going back. No, so sungyo. Na nitabwe. Nitabwe ondo kwa adhi. Ekanu mo, ina nye nikitu wa mtume ya message. Nani kwenye hii message ba. So, ekanu mkuneye simo. Ekanu mkuneye. Kana mkonde ana ni muloka sala ni wago okay. Nani muloka na nyina mbulokete okay ala sine ka nuwa nedikete nuwa ona ni embisi kwa motrainge okay mukone mukonenge so na sampigia ona ni wene kulika hello yes my brother we hata maki sao I need to kind of you okay, man. Like B. Now you know more than Nicky, man. You need to be Simona Mwaka solo. You need brother, Kwana. You need to be solo. Now we are being there. I know. Do not you end up with Yaka and the work and with our own. We don't know you. Then I could have done to kill a king. Then you are Kwana. They couldn't do me and go to Tristan and Sandiwa. Nicky and Alame Vans. I'm make a quasi. Qua comment in the cane. I solo. I don't want. No, that'd be brother. Ruto, I think I can be done. Panayo, Uru, Hanayo, Uru. Timako Sanite, aye,
ulawe kibira ni Ruto ndumona maisha na Ruto na Uhuru, so we must love each other and we must be communicated and we must show the upcoming what they must unity kana humility and how they must stay with each other. And if we are kuchapana kuongeleleana hivi, hiyo imetosha. Ile tunenete mitandao ni mbinge. Tasula ile tunenete binge, ni mitandao ni mbinge. Ila nyenye nenete ni mbinge. So kila mtu ana kitau. Na yuno ndio tu atangie. Kila mtu kitu chake ni kiki yangosi. Na yunye ni wanaenda kwa mudhanga. Nye yunye, eka yuma andu alangi nye. Paike ndo ndia leti ya pa chaka solo na niwa nenga ini kuna wola wakwa iwo paike ndo giti ya tepano chaka solo nice. Si umesikia sauti yuki kila mbe wa ni chucha kuwekea kila mundu uwa mbe na kwasia mwethe na unity ok nundu chuju kitu modi basa ok nenda uraja mashambiki mashambiki mekambia ndeke umutumanue na nisi meke kwa kumeka kwa minamasa ndeke nweka na ee kweka ni aa nye ndia ambia kuna rekibi kani mwede sababu ya kuhike imani na kia kini mwende imani na lika winine wakwa mkubuke vizuri no kiana ane nguwa wea nando na amba ane nguwa wea nikisawa wa mattress ila kisawa wa nengie wea na lisi wazi wake na wazi na wea andi fatisea kwa siende wea nando poka mwende wa Dr. Sweet Peter ane nguwa wea na mwini ya ambia nina unenga nenda tu kwenye scandal and I can pay you. No no nengo nenga nina kutubia scandal esuwe. Tu iba zana tu eke nguo arusi okenge. Njia mbuga na kuilobi nina kuilobi. Ni sweet bita. Ni wani bita basi nanga iti ya maki. So nina mina kila na mito kwa na mwana indumba ina sio kwa bapa maki wakwa. Yuna bwanga yangu ni kimani ndato jina ndabwa kimani. Na tena wakanoka na Andres yando. Na kuulwa hii ila wa kunia video. Ni wa pene to wa utanene wa. Na siya ye, na kita nina wangwa siya negwa Pema sitwa, utahitwa Haje Masa na mandi kwa lambe Newa niwe ya tiweki Newa hii, ita ni yesu keko Nuka umwe wansia, nasia Na kulwa hii Na kazi niwe ya tiwe, neko Nuhaba niwe iwe, neko Newa indi Mundu la sindu isi yako nie Nonwe kibeti Nanye nezu uswa ni Stella Kuki ndo kiona cha kunia muno Stella wa mengele nyeke yangu newa bae leo paike ndo kinki tialite utabga bewaju kikaumina na nasio kanewa kinu kila kisa umina na kiende kana nikimwe and I want kinu kila kiende kana na nonwe pebani na nonye ni mwalaika na nito nita kwa mna nandu na yu nondo nye I'm unstandable Nye, aya amu inistembo do. Nye, dina do nando. Eko wa zekare kipika neti ya maikina ndiji. Nondo, unu wasi wanga. And I'm not joking. And I'm talking this one I'm fearing. And you must be quiet and listen for what I'm talking. This is not something of loving. And today I'm not, I am in 50-50. I'm not happy and I'm happy. They are 50-50, okay? Ne, wakiru, kila kiti ya lete. Imwalaza kwa si nzungi ya pia ndo mana likita ini box yacho wisi malanda bya makewa manda imeendi dhamba mose video si yakwa nuno kila kikamina na ando kuona wadhai wakwa na chucha amela ngai yambia I'm still fighting to you I'm still doing what? Fighting. I'm still fighting for you. So, ninye ngai ula wadhai ula wa wo na wadhayo Na nepapanga ameambia there is nothing they will do about you and there's nothing they will do to finish your destiny. Yani you are destiny. Ita wata. You are destiny. Ita wata. Don't be a gillian enge ndwende. Aye tu ngao kuna kinduka ndwe ndwa mama ne. Kita wata. To finish what? You are destiny. Kita wata. Ndiye wa we are chao. Oh chumelewa. Na dani pakindo kimina nyota yakwa. Oh. You are the nenesti. You are the enechu. Okay. So what I want to say is this. Ne wanondo baiki ndo kika kiso mina. Na baiki ndo kisa kwiko kiona ne wai even they can do anything to you I will protect you. Amen. You na onoke onangeza kwa kia kendo. Kana kindo kikekeka. Ngai yetu wanani protect. Amen. Onoko onangailwa skando mbuku kwa mbute ka.
na newa and the scandal which they can make. So listen, the scandal which they can make about you, when they want to finish you, the scandal will just lace you. Ho makadosh, rekatala ya bosa. Oka. See, that was in Nengwa Kimana, you, rekaya matabosa, Nengwa Koya. Niwega, newa the scandal, I want to be serious with what I'm talking. I'm serious. Never. And the scandal which they can make, and which they can think to make you, they will just expand. Yani, what is going to expand? It will expand me, and they will, and it will lace me. Shikatala ya bosa. This is our amen. Junye, na call you. You are the man who sungeka. Ever ni nyenye man who sungeka. Ni chao mundo au nenea we were war. Oko kila kanyawaku, oka puluka. Ndeto bila ambia, numo mumania ola ukila kanyawake na kupuluka. Ndeto itenzio. Okay. Nyenye sa rokro yani na siwa. Na na nisa kwa te kibani na siwa. Which ni nite elemente? Because I was unstable. Okay. Sawa sawa, yeah. Ni nite elemente. Jue, nye nenda kwa asio. Dike yangai. Ulanda jitha. Ulanda hivya wase wake kibani. Nenda hata na mashambiki. Na mahenemies. Nundu oon. Then umekie musuwa ni umwa. Alama menete. Alama menete. You are in a one and a lining. I just underline everybody. Nena kwa asio, kwa mashabiki makwa. Nye, kumakutu suyo wethi ya mundu enene ya mbukaanda bie. Chuyende kani bie. Okay. Rekibiwa na wethi ya mundu wathika kendu kana enene ya. Don't tell me. And the scandal which they're going to make, it will be like a spad. The scandal, the things, the scandal which they can make, it will expand me. So and akwasio, nye, I'm not as from today. I'm not there to answer your nonsense. I'm not going to kusumwana with the person. Okay. I will be unstandable. I will be unstandable. And I will be quiet as a president. As quiet as president. We were as smart as a new pin. As quiet as a vice. Ningerani wao so kilango ina kweka nyendeke wa mudhanga nitapita mashambiki makwa. There is no in a single day gambisha na mundo nondo na newo ukasiowe katala ya bosa indeke newo nondo musuo maandiko manga imambe na mwetu. Mwetu ndisi pe mwetu onye musumbe. Mwetu onye musumbe eso ngambe amundevi eso ngambe wa musumbe. Na newa niwe wase waambia kana mwetu osu ndisi ay mwetu wa ndi wa ko bakane wawo. Ila wonye ndevi akiso ngambe wa musumbe amusaisie na mumbodya. Manga kama manga mambia akunua muzu ni ngai wa kongu mpaka maisha ni make nda kwatakana nundu onia muzu mesunga na yakata amubudia kwesa kukilia ko ne dia kula ni dhange sunga na mundu ngai nene athaga akunua ni muzu ni ngai ndesi nicho wona na iro skando no kula rekibindi mina nikendo na kuwele siaku pesua na iro skando ikamina eka nena cha nena pesua na iro skando ikamina ndivo ongopa so sawa yani nye I'm not all you know. I am another person yani pa iskando ndikiranga ila bambombie pa iskando na ililwa ikanishusha na pa iskando na ililwa gasa neema ngita na kwatika ni iskando nye yunye ni dana stress lakini ngaya kita ondani another level. Neither is that by scandal, nine dialer was not even a land by Padding, no, like young Padding, young, or no Padding, any little, it can be with your own. So I'm Sanamo. Okay, one day after 7 days, you are going back. We're going on water after 7 days in Gusioka. Umi a man in the way. Numia quata, quata go home on the Lina quata sign, wouldn't be. On the Friday. Next Friday, Razoko, Matta. Ngasioka lakini niwe ninengwe masaa newa na log na ngana doka 6 game man not wezo kwati ya game manage
muka muthanamu ni abresere ndese ngela na ngalika 6 nu monu usuke saida to aka mabau yu yuma kiman na kwa kambe ya bundi wa kim you to give a kimani kana rudhie mwe kimani aye it's not good because I think which God is going to tell me it is not from many people it is me alone kwa no wendo na kwandiza nduzi kwa bodo weka manye ka manye utsi ndo nda biwe ba yo na ingi ona ingi nei wendi ka wete nisio mbingi so kuma mundi ndeke wa mudanga ni rasmi kana ndika aiwa ukosanira mundu ndika aiwa umite mundu na ndwendo tabwe kindu nye ndienda lakini wese ni mundu ninya gura binya nakwira ndabyo ngutabye ne mundu onanga kwa no ninge kuya nganga muya ine kosie nye ne mundu ni sawa sawa mundu no wandika ona e kwezo no kidu ke munyu kani ngeze oni mwetio ndiko kindu sawa sawa na yinde nye nwise ni ndeke munye no the the no ni the mundu anumie kana no the ndu ngeze ona mwecha lakini ni iwe when a person will do something which is banned follow it for the lords okay serikali ni sawa yes ndekenye umunde niwe wembitete uko uko tabyandu undu wasya wanga iwaisye na nekwate message ni yapika nyandino ndonge ndo mongela ndweke tukomane after 7 days onola mama waumie mande mwakwa na kwena mwekea on kwa ndo the mane mimakwa nimewasamee onola mandu makwa comment section nimewasamee no ala waumie na mondo mema kweke ala waumie mombeke munisamee ndo I'm I want forgiveness and I want peace and I want something called humanity humanity jawende mogo mogo so ala na kase ye mambeke ala waumie mombeke na kwena ala mwango se ndo nyinyu ya yingi ndo wona ndi mamondo etha ngosete kauni exchanging good for good okay we can get a work exchanging good for good eh let's not say that ne oh barter trade barter trend ne wezo baba kuna barter trade eh ni barter trend eh waite ngaite eh ndo kauni exchanging good for good so you forgive me I forgive you because I forgive you and you forgive me asante ata we yesu ndeke ya mudanga amen o makatara bosa rikatala ya bosa kani gabeke lakini no makima kwa bwangu ina nini yani ndio bwangu lakini tujue kesi ile ndo I'm very serious okay no problem nyenengo kwati ya kimani nundu na kwa lazima uboke yani memo dha wa kimani nga uko ni asimwengu ene kimani 6 nikaenda uno songe tidya na kimani nikiuni matabia nikira kya ya mwisho ndatibye nundu na dipe munzi na mbio kunwa Adam so to say this na kunwe munzu anaya munzu ni wangai na ngai yangulia nini kutaye obisini munenda wa CS wa Kenya and you are person owned as an old he did not learn yani we mundu utaye musomo and the office and the people which you are living them it is a very expensive people yani and why can you do something which is not making me happy so I'm not happy and I need peace and humility okay yeah ndeke kwa munde no twala utubike pa uvu nwese na ewe kilumecho ongelwa mbele kivuka katu kiongele mbele kwa huko hao munde katu tile pa uvu wambia ni wakatano nivuwa kathi kwa huko tuwele toko mana wadhandaru haengenye wadhandaru ndiye dhavo tuke tuta biandundu wasia wangai waitie kwa hao yundu wekini kwa lawa mbose mba musie nundu wa umo kima na yundu inaye kanea inaye kiyandu mashambi kima kundu nyamambe ndete masebe chano ni chakwa wadhi ni uma kwa latest kana video ni yakwa maze to makwa rekib na itwa subscribe ma subscribe ni bichengili yana thimwe amen I will appreciate ma subscribe to Maye, because I'm changed and I know very well they love me and okay. They love me where what when I am when I like that okay yes yani makwendete wingo ndo uilie kwa kupe love me and I mean I love them deke wa mudanga nikita say you are born again I'm born again born again I'm born again in Jesus name yeah Ama tukwa wezi kizungu maka na kwa na live na mundu kune na kizungu Me there's a verse which say practice make perfect Kato biche bau yeah. Na hindi aduma kwa mundu tuye na kendeke ya mudanga Nani watu tabia kanani wewe wasia Nani waelezi ya wasia Yondo waisie na asia kana wakata na ukete after 7 days He will be going back again Adia katabu yengi abo je Na yuke yengi na hindi wathanda tutukeitha tuimandana na ketu mande Bifu na bichi till next time pia make sure wa subscribe then wa channel chake wa follow TikTok Facebook kila bandu bonde na ile Marik B TV pia and kole no to follow nondo ba nivo musie till next time bye bye